na mpenzi mtazamaji mambo inazidi eh, kuzidi unga hapa upande wa upinzani na upande mwingine wa serikali wakizidi kuminyana kila siku na ni kwamba seneta charegai apendekeza muhula wa rais mamlakani uongezewe kwa miaka saba anasema miaka tano haitoshi kamati ya kitaifa ya mazungumzo imekuwa ikipokea risala kutoka kwa wakenya kabla ya kutoa mapendekezo yao neta Samson cheregai alipendekeza marekebisho ya katiba kuongezewa muhula wa, wa urais hadi miaka saba hata hivyo pendekezo la cheregei lilihitaji kura ya maoni kwani litabadilisha muundo wa katiba wa mwaka wa mbili na kumi seneta wa nandi ametoa mapendekezo mbali, mbali ya marekebisho ya katiba yanayogusa afisi ya urais katika risala yake kwa kamati ya kitaifa mazungumzo mnamo ijumaa septemba tarehe 22 m cheregai alipendekeza kuongezwa kwa muhula wa urais kutoka miaka mitano hadi miaka saba cheregai aliibia kamati ama aliambia kamati hiyo inaongozwa na kiongozi wa wengi kimani chungwa na kiongozi wa waipaklonzomusioka kwamba muhula wa sasa wa miaka tano hautoshi kwa kiongozi wa urais kulingana na mashirika ama mshirika wa rais william samue ruto kiongozi yoyote wa nchi aliyechaguliwa hitaji muda wa kutosha kwa ajili ya kuendesha serikali na kutekeleza manifesto ya uchaguzi kwa pendekezo la cheregai mtu, mtu yeyote aliyechaguliwa kama rais atahudumu madarakani kwa miaka saba na uwezekano wa miaka saba mingine ikiwa atashinda tena uchaguzi hata hivyo kubadilisha muda wa katiba kuhusu ofisi ya urais kutahitaji kura ya maoni sheria inataja tu muhula wa miaka mitano na uwezekano wa miaka mingine mitano endapo utachaguliwa tena na kuifanya iwe miaka kumi seneta huyo aliyezungumza wasiwasi aliyezungumza waziwazi pia alitaka kuanzishwa kwa ofisi ya waziri mkuu ambaye atakuwa anaketi bungeni kwa kuwa msemaji rasmi wa serikali katika bunge hilo na mpenzi mtazamaji hapo ndipo anapotamatisha habari zetu kwa sasa nitakuwa nakupasha mengi zaidi hapa ni bahari news kenya mimi ni masiblessing kwa heri kwa sasa